ni issue ya rufaa yetu ya mchezaji Mohamed Damaro. Kama mnavyofahamu, tulipeleka mashtaka kwenye kamati ya wachezaji na usuluhishi, nafikiri Kiswahili chake nimepatia, kuhusu huyu mchezaji. Sisi tulikaa swala hili tukatafakari kwa kina, tukasema ni swala ambalo halijakaa sawa, ni swala ambalo katika ushindani hakuna uwiano ulio sahihi. Ni kama klabu zinatengeneza njia ya kuongeza wachezaji wa kigeni bila sababu yoyote ya msingi. Kama tunasema mchezaji aliyepewa uraia hawezi kuchezea timu ya taifa, basi sababu ya kumpa uraia ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni kuhakikisha kwamba klabu moja au mbili zinakuwa na wachezaji zaidi ya wengine walioruhusiwa kwa mujibu wa kanuni. Tumepokea majibu ya kamati ya hadhi sheria za wachezaji kwa mujibu wa ibara ya 27(4) inatuomba tufanye kitu kinaitwa marejeo au review ili tukamilishe hatua za hapa ndani, na tumeshaandaa review marejeo ya mchezaji huyu. Tutawasilisha hivi punde hapo TFF, na katika hukumu ile waliotupatia imechagua tu maneno yanayowafurahisha ndio wanajibu. Maneno mengine ambayo tuliyahoji hawakuyajibu kabisa. Mohamed Damaro, tukizungumza sasa hivi, ana FIFA identification number 2. Mchezaji yoyote akishaingia kwenye mfumo wa kucheza mara ya kwanza anapewa ID number. Hiyo ID number unatakiwa uhame nayo kokote tunakoenda, ndio namba yako ya utambulisho. Lakini ukiangalia kwenye mfumo, Mohamed Damaro ana ID number 2. Hiyo tuliuliza kwenye kamati, hawakuweza kulijibu. Lingine ambayo tulihoji huyu Mohamed Damaro kama hawezi kucheza timu ya taifa ya Tanzania, ina maana kwamba yuko eligible, wanasema wazungu, kuchezea timu ya taifa ya Guinea. Na kwa kweli moja ya vitu ambavyo tulimtaka Damaro aje pale TFF, ikiwezekana klabu yako, tulitaka tujue mbinu alizotumia kupata uraia wa Tanzania kama zilikuwa ziko namna gani. Kwenye cross examination ambayo tuliomba, tulitaka tujue kama Damaro ameukana uraia wa Guinea, ameukana lini na ameukana katika namna gani, kwa sababu wazungu wanasema kuna president. Kuna mchezaji anaitwa Josephat Bada ambaye alipewa uraia pamoja na huyu. Wakati anaondoka hapa ilibidi aondoke katika uraia wake aliokuja nao Tanzania hapa, sio uraia wa Tanzania. Na hiyo ni kwa sababu kama angetumia uraia wa hapa, kuna ile kitu inaitwa TMS, transfer matching system. Sio, kuna mzee wangu mmoja alisema transfer monetary system, ni transfer matching system. Ile transfer matching system isingekubali, kwa sababu data za mchezaji fulani na huku lazima ziwiane, ndio transfer inatokea. Sasa huwezi kuwa huku ni mwingine, huku ni Mtanzania ukaweza kuhama, hilo halitatokea. Kwa hiyo yote hayo tuliyahoji, haya kupata majibu. Tumeomba review, lakini hatutaishia hapa kwa sababu tunaamini kwenye kanuni za ligi zetu zimetambua wachezaji wa aina mbili. Mchezaji wa Tanzania atatambulika kwa passport na kwa kitambulisho cha taifa.
lakini in bracket wamesema awe mzawa. Tunaelewana? Atatambulika kwa passport au national ID, lakini in bracket awe mzawa. Mzawa maana yake ni indigenous. Kuwa na passport, kuwa na ID haikuwezeshi kuwa mzawa, kwa sababu kwa mujibu wa taarifa ya uhamiaji wanasema huyu alipewa uraia kwa njia inaitwa tajinisi, naturalization. Sasa kama amekuwa naturalized, kanuni zile zile za TFF zinasema mzawa. Kwa hiyo kuna mchezaji mzawa na kuna mchezaji wa kigeni. Sisi tunaamini Damaro hakizi, kwa mujibu wa kanuni zenyewe za TFF, hakizi vigezo vya kuwa mzawa. Kwa hiyo yote haya tumeyahoji, lakini kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji hawakuyajibu haya. Kwa hiyo tunaandika review na kuweza kuomba, na naomba niliseme hili jambo si jambo dogo kwa nchi, kwa sababu Simba mwaka jana baada ya sisi kuona wenzetu wamepewa uraia, tunaandika barua kwa uhamiaji wachezaji wetu kwamba kuna baadhi ya wachezaji wetu wanaomba nao kupata uraia. Hatujawahi kujibu hiyo barua mpaka leo. Mpaka leo hatujawahi kujibu hiyo barua ya wachezaji wetu ambao uraia. Kwa hiyo sisi tunaamini ligi kuu ya Tanzania ni brandi kubwa, ni product kubwa. Ikiwa haiko kwenye mizania sawa, inaleta vitu ambavyo vinaumiza na vitu ambavyo si vizuri. Kwa hiyo jambo hili sio tu tunaenda kasi baada ya review kama tutapata tunayotaka, tunaandikia pia FIFA, kwa sababu tunaamini kuna fraud. Fraud kwa Kiswahili tunasemaje? Fraud tunasemaje kwa Kiswahili? Ni udanganyifu. Kwa sababu kama unaweza kucreate, wengi wanasema kwamba jambo la kubadilisha uraia ni rahisi tu, wanafanya referral ya Spain, wachezaji wa kina Rodrigo anacheza kwa sababu Spain inaruhusu uraia wa nchi hizi mbili. Ndio maana yeye anacheza timu ya taifa ya Brazil, lakini kwa sababu Spain inaruhusu dual nationality, basi anaweza kuchukua uraia wa Spain na akaweza kucheza mpira. Kwa hiyo sisi tunajua jambo hili si jambo dogo, kwa sababu tunaona kuna unfair. Timu moja na wachezaji 13 kupitia mlango wa nyuma, mlango ambao sio halisi, timu zingine zina wachezaji 12. Mizani hai balance. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, hili tuko imara, tutaenda nalo mpaka la mwisho. Lakini kikubwa zaidi, aliyeidanganya mamlaka kwamba huyu tunampa uraia kwa sababu sasa timu ya taifa, amefanya udanganyifu mkubwa sana. Na amefanya udanganyifu ambao haupo kokote. Na amefanya udanganyifu ambao pengine mamlaka zinashangaa. Huyu mchezaji hawezi kucheza timu ya taifa. Umempa uraia ili iwe nini? Tena mchezaji mwenyewe ambaye hakuwa amefikisha hata mwaka Tanzania akapewa uraia. Sasa hilo jambo sisi tunaona ni jambo kubwa, na hili tutaona mpaka mwisho wake, tuone linakuwaje. Kwa hiyo nimeliongea kwa kirefu kwa sababu watu wanafikiria utani tu na ushabiki, lakini ni jambo serious, na sisi we are serious about this. Jambo lingine ambalo nataka nizungumze leo hii ni kumetokea baada ya mechi ya Azam, ilianza Pamba kule Mwanza. Washabiki wetu wametaharuki, wamekuwa na hasira. Hata pale uwanjani juzi pia haikuwa nzuri sana. Nafahamu mashabiki wetu wanakerwa na hili jambo. Nafahamu kuna vitu vinajitokeza. Nafahamu wameona yanayotokea, lakini naomba tena niwasihi sana mashabiki na wapenzi wa Simba, naomba watulie, wawe na amani, wasilete tafrani, kwa sababu mwisho wa siku ikiwa tafrani inakuwa sio afya kwa klabu. Sisi Simba ni klabu ambayo tunaweka mpira wa miguu mbele sana. Ni klabu ya watu wema, wa staarabu. Najua mpira una hisia kali, lakini naomba niseme kwamba tuache tafrani, tupunguze jazba. Sisi bodi nzima, viongozi, li jambo tunalishughulikia,
na tumeandikia mamlaka, tutakutana nao mamlaka zinazosimamia mpira kuweza kujua hizi changamoto ni kwa nini zinajitokeza mara kwa mara. Niwapongeze mashabiki. Unajua mechi za Simba zimekuwa na figisu sana, hasa hizi mechi kubwa. Mechi ya kwanza ghafla tu tuambiwa tunaenda kucheza Zanzibar, sababu kulikuwa na mashindano ya Qur'ani, lakini huko nyuma yashafanyika mashindano ya Qur'ani yanaisha saa 7, saa 8 mechi inachezwa usiku. Tena kwa wakati wa Ramadhani mechi inachezwa saa 2, mashindano yanaisha saa 7, lakini watu wakaamua kuhamisha tu, tukaenda kucheza mechi hii. Pia nasema imehamishwa kwa sababu kuna mashindano ya Qur'ani. Tuliwasiliana na BAKWATA wakasema sisi mashindano yetu yanaisha saa 7, kwa hiyo mpira unaweza kuchezwa. Tukaambia wenzetu, jamani, mashindano ya BAKWATA yanaisha saa 7, ya Qur'ani yanaisha saa 7, kwa nini tusicheze mechi hii? Ni saa 1 usiku. Lakini wakangangania lazima ichezwe kule, unaona. Wakaenda kuweka kiingilio kikubwa ambacho tunaomba baadaye bodi ya ligi tunaomba regulate kitu, lakini kuna baadhi hata mashabiki wetu wakiwa na tiketi wameshindwa kuingia, wanasema uwanja umejaa. Wenyeji wamekata tiketi, baada ya mashabiki wamezuia kuingia, uwanja umejaa. Kwanza niwapongeze wana Simba pamoja kwa kiingilio kikubwa cha chini ambacho pengine kiingilio kikubwa katika historia ninachokumbuka ni cha Taifa Stars na Brazil, ndio kiingilio cha chini kilikuwa 30,000. Kando na hapo haijawahi kutokea kiingilio cha chini cha mechi kakawa 15,000. Lakini pamoja na hayo wamekuja kwa wingi kuweza kushangilia timu yao, lakini ndio hivyo wengine wamekosa nafasi. Tunaomba baada ya mamlaka ili jambo inaliangalia sana la kufanya regulation ya vitu viweze kwenda sawa. Kwa hiyo nawasihi mashabiki wetu, mashabiki wema, mashabiki wenye uwerevu wanaopenda sana timu yao wawe na amani na watulie. Viongozi, bodi tunaifanyia kazi ya malalamiko ambayo yamejitokeza siku za karibuni. Kwa kifupi hayo ndio yalikuwa ya kwangu makubwa. Hayo ndio yalikuwa kwangu makubwa. Na sasa nakaribisha maswali. Karibu Mlimani. Mimi ni Morris na Kishambo Media. Morris. Swali langu linajikita kwenye malalamiko ya viingilio na kwamba viingilio ni vikubwa. Nataka tujue kuna miongozo ipi ambayo wanaendesha ligi wanaitoa kwa vilabu kupanga viingilio husika kuanzia vya chini kabisa vya kati na baadaye. Je, klabu zinapewa hiyo miongozo? Lakini pia swali langu la pili ni kuhusiana na uhalali wa Damaro. Walisikika Yanga kusema kwamba wamemsajili Damaro kama Mtanzania kutoka Singida Black Stars. Kwa statement iliyoitoa mwenyekiti ni kwamba ni kama kuna ukinzano baina ya Simba na idara ya uhamiaji. Pengine kwenye hilo mlishalifanyia uchunguzi, mkawasiliana na idara ya uhamiaji kuhusiana na uhalali wa taifa wa wachezaji wote? Viingilio ni experience yangu mimi nikiwa TFF. Wengine wadogo mjui. Mimi nilikuwa makamu wa rais wa kwanza wa TFF. Wakati wa rais akiwatenga. Unajua ligi ni ya TFF, ligi ni bodi ya ligi, yani ni product ya TFF. Kwa hiyo klabu mwenyeji anahusika na mapendekezo ya viingilio na vitu kama hivi, lakini mwisho wa siku maamuzi yanatakiwa ifanyike ni msimamizi wa ligi, mwenye ligi yake. Sasa mtu hawezi kuibuka leo kiingilio cha chini akaweka 100,000. Anasema mimi ndio nimeweka. Na tunavyoelekea hivi kama ikiruhusiwa, kuna siku pale mtu ataona mimi kwanza huko mkoani kwanza mimi sina wapenzi, watakuja kujaa jamaa. Leo kiingilio cha chini 50,000. Na mpira ni watu. Sasa kama hakitakuwa controlled, hii ndio inaanzaga hivi. Wamesema wenye sisi tuna mechi, si ndio wenye mechi. Atakuja pale mtu atakwambia bwana, nyie leo msiweke viingilio, wekeni viingilio 100,000. Kwani mngepata shilingi ngapi?
tungepata milioni 60. Hiyo milioni 60 nitawapeni. Wewe kakiingilio leo shingapi? 100,000. Mark my word, itatokea muda sio mrefu. Itakuja pale Simba au Yanga inatengeneza mkoani, kwa nini leo mngepata shingapi? Tungepata milioni 80. Hiyo milioni 80 nawapeni, wekeni kiingilio cha chini leo 120,000. Ataingia mtu? Ataingia mtu? Hawezi kuingia. Kwa hiyo ligi ni mali ya TFF, ni product ya TFF. Matches mwenyeji wa mechi anapendekeza, anafanya lolote, lakini kuregulate inatakiwa mamlaka iregulate. Mamlaka iweze kuregulate hivi vitu viendane na wakati. Vinginevyo huko tunakoelekea, kwa sababu kusha set president kwamba mwenyeji ndapanga vingilio, mark my word, itakuja kutokea hapa mechi fulani nasema hapa leo kiingilio 200,000, usinipangie, mimi ndio mwenyeji. Kwa hiyo sio jambo ambalo linaweza kwa hiyo ni vizuri bodi ya ligi wakawa ni regulator wa hivi vitu hivi kwenye uhalisia. La pili, sisi hatuna ugomvi na idara ya uhamiaji. Ndio maana nasema sisi tuliona kumbe kuna mchezaji anaweza kaa mwaka wa uraia, tuliandika barua kwamba na sisi kuna wachezaji wetu wanataka kubadilisha uraia, lakini hatukujibu hiyo barua mpaka leo. Sisi uraia ni mamlaka ya serikali watoe, lakini sisi kwenye mpira una sheria zake na kanuni zake, na uzuri kanuni ya ligi zenyewe za TFF za 2025 zinasema mchezaji mzawa na mgeni. Mchezaji mzawa anatambulika mchezaji kwa national passport yake au national ID, lakini ni bracket awe mzawa. Sasa kama mzawa Kiingereza ni indigenous, nenda kafungue kamusi au Google kamusi. Mzawa maana yake nini? Ni indigenous original, aliyezaliwa pale. Damaro hawezi kuwa mzaliwa hapa. So kanuni zenyewe za TFF zinasema hivyo, na kamati haikuwa address kwenye hilo jambo, haipo. Nenda kafanye ka Google, nenda even kwenye za statute za FIFA. ID ya mchezaji anapoanza kucheza mpira, kisha ingia kwenye mfumo, inatolewa moja, unatakiwa move nayo kokote tunakwenda. Hivi tunavyoongea, ID ya Damaro aliyekuja nayo Tanzania na hii anayocheza nayo Yanga ni tofauti. Kwa hiyo Damaro ana ID FIFA ID mbili. Hii ni fraud. Nimejaribu kuangalia kwamba hairuhusiwi. Kwa nini amekuwa na mbili? Ni kwa sababu ni fraud. Sasa tunataka tueleze hayo imekuwaje. Hilo hawajalijibu. Kwa hiyo tumeomba review wayajibu hayo, kwa sababu hayo ndio tutakwenda nayo CAS. Lakini hili lingine tunalohisi kwamba kuna vitu haviko sawa, tutaandika FIFA pia wafanye uchunguzi, kwa sababu kwenye whistleblowing policy ya FIFA ukiripoti kitu ambacho unahisi can bring the game into disrepute, wanakuja kufanyia kazi. Kwa hiyo tutaripoti FIFA waje wachunguze why FIFA ID mbili, why unataka kukiuka nini, unataka kuruka nini. Kwa hiyo sisi serikali na mamlaka yake imetoa, ina sababu zake, ingawa zinashangaza kidogo kwa mcheza mpira. Maana Damaro amekuja Tanzania kucheza mpira, sio kama na biashara nyingine, alafu hawezi kucheza national team. This discretion yao, pengine una sababu nyingine ambayo si hatuijui kwa nini wampa uraia, lakini hawezi kucheza national team. Wengine wamempa uraia acheze club, which sounds well. Haizungumziki vizuri kwamba unampa uraia mtu ambaye ana chini ya mwaka, alafu hawezi kucheza timu ya taifa, lakini anaweza kucheza club. How? Lakini mamlaka ya watu, sisi tuko kwenye mpira, kwenye kanuni zao za TFF, lakini pia kwenye kanuni za FIFA. Hiyo ndio tunazungumza. Eli Mpanzu mkataba wake wa sasa unaisha Septemba. Uishi hata Juni, unaisha Septemba 18. Sasa kusema kwamba anagoma kucheza kwa sababu ya malipo ya mkataba mpya ni maajabu kabisa ya mpira. Na kuna yule nilikuwa namheshimu sana, nani yule anaitwa yule, si mchambuzi yule Mnolela, anaitwa Mnolela,
Kwa mtu anaitwa Mnolela, si Mnolela. Ndio nimemsikia Mnolela. Ana hoja nzuri sana yule bwana, lakini sasa akawa anazungumza kwa uhakika. Mimi kashangaa sana. Kwanza katika wachezaji wenye discipline, Eli Mpanzu ni disciplined player, very disciplined. Na imemuuma sana kwanza kukosa hii mechi ya Azam, alikuwa anaitamani sana. Tunakumbuka mechi iliyopita aligonga mwamba mara ngapi ile. Ngombe zake anapiga. Yaani alikuwa anaitamani sana hata dakika 20 angeingia, lakini ilishindikana. Hayo ni maneno ambayo hayana kichwa wala miguu. Eli Mpanzu anaumwa. Amerikava vizuri, na kutegemeana na mazoezi atakayofanya Arusha. Mbona amesafiri kwenda Arusha, atakayofanya Arusha sina hakika sana na mechi ya tarehe 9 kama anaweza akacheza, lakini pengine mechi zinazofuata kama mwalimu, kwa sababu ya train sasa ni zaidi ya wiki haja train, atacheza. Kwa hiyo hayo ni maneno tu ya nani. Na in fact nilipata hasira, nikamwambia sio, hebu nikamwandikia, hebu wachukulie hatua watu wa TV na wathibitishe kwamba hayo wanayosema ni kweli kuhusu Eli Mpanzu. Na sio kama ameshaandikia hiyo TV, hiyo ni TV gani ambayo ilikuwa imezungumza ya maneno, wathibitishe hicho wanachokisema kama ni kweli. Wakishindwa kuthibitisha, sasa tuone tunafanya nini. Ni uongo tu. Wacha nakuja kwa Loemba. Kwanza Loemba hajaletwa na Jeruti. Nani kasema Loemba kaletwa na Jeruti? Loemba amekuwa scouted na kamati ya usajili ya Simba kwa kushirikiana na kocha. Ila mkataba wa Jeruti unasema atalipia mchezaji. Kwa hiyo ungemlipia Aura, angekuwa Aura ni mchezaji wa Jeruti. Na Loemba ndio alikuwa mchezaji wa mwisho kusajiliwa. Kwa hiyo tukamwambia Jeruti, wewe si mkataba unasema ulipie mchezaji mmoja. Sisi ndio tulisema mlipie Loemba, sio mchezaji wa Jeruti. Kwani Mohamed anavyolipia wachezaji ni wachezaji wa Mohamed? Si usajili wote analipaga hela za Mohamed. Kwa hiyo wachezaji wote ni wachezaji wa Mohamed. Ule mkataba na ile ni signing fees amelipa na transfer fees ya yule mchezaji, kwa sababu mkataba akasema mimi kwa mwaka nitagharamia mchezaji mmoja ambayo wapenzi na klabu itaamua. Sasa tangu lini amekuwa mchezaji wa Jeruti? Jeruti amelipa mshahara. Potoshaji wa hali ya juu kabisa. Bake tuliongea na mwaka mpaka miaka mitatu, atakila mwaka atakuwa anafanya nini? Mchezaji analeta. Kwa hiyo wote watageuka? Hapana. Huyu mchezaji wa Simba, mkataba kila kitu kiko cha Simba. Ulisema Damaru, ulisema ifu yake ni nini? Shauri lenu mnapoelekea sasa kasi na sasa kupisha mpira wa Tanzania, klabu ya Yanga, Simba na mpira Tanzania, kisha itakuwaje? Nini ambacho kinaanza kutokea? Unajua, katika vitu ambavyo tunataka haki, kama foreigners ni 12 up to 12, basi vilabu vyote viwe na access up to 12. Sio klabu moja inatumia ujanja, na hila kuongeza foreigners. Hicho ndio haki tunayotaka. Na kama window hiyo inawezekana, basi hiyo window hiyo wazi kwa timu zote kupata hivyo. Sio window haijulikani imekujaje alafu timu nyingine inafaidika zaidi ya nyenzake. Yaani tatizo la watu hawaoni kama kuna club moja imepata advantage ambayo vilabu vingine hawana. Haioni watu. Kwa sababu kiuhalisia yule before amekuja hapa kwa ITC. Fine. Lakini sasa alivyoingia hizo haiwezekani. Na TFF wameshinda kusisi, kanuni zake zinasema awe mzawa, sawa, awe na passport, sawa, awe na ID, lakini awe mzawa.
Damaro sio mzawa. Damaro sio mzawa. Kwa hiyo watakachoamua, kwa sababu tunaomba review, wayajibu yale ya kwetu ambayo tumeyaomba. Wakiyajibu tutapokea, kama hatujaridhika tutaenda mbele ya safari. Hao wenye mpira wao, wenye mahakama ambao wako huru, nao wataangalia, watatuambia. Na nahisi hii pia itaform kesi. Unajua kesi zikiamuliwa zina form basis ya future dealings za hawa wachezaji. Yaani kasi ikija kuamua, hii kesi itakuja kuwa ya mfano. Nchi ambayo haina dual nationality, lakini inakuwa na mchezaji ambaye huyo mchezaji ni raia lakini hawezi kusha timu ya taifa, lakini ni raia. Kwa hiyo kuna kesi moja iko hapa ambayo ni very unique kwenye kesi ya Damaro, ambayo tunaitafuta mwisho wake. FIFA nao nafikiri watakuwa wamefungua kitu ambacho kitawasaidia huko mbele ya safari. Kuhusu kuhoji, hivi tuliandika barua TFF lini? Tunaweza kunikumbusha? Sio kama tumeandika barua ya Damaro. Yaani nafikiri baada ya usajili kufungwa tu haikuchukua muda. Januari. Ndio tukaona mbona wenzetu wanasajili 13? Tukaambiwa huyu mmoja ni raia. Ndio raia ule. Unajua issue ilikwenda tarehe 23 Januari. Tarehe 23 ndio tuliandika barua. Sasa ndio tuliandika barua TFF. Kwa hiyo sio kama tumeanza leo, tuliandika 23 Januari kupinga. Mwaka huu. Yes. 2025 tarehe 23 mwezi Januari. 25. Kwa hiyo 25. Yes. Kuandika TFF? Yes, ya uraia. Ya uraia. Ya kuombea wachezaji wengine. Kuombea wachezaji wengine. Kuombea wachezaji wengine ndio sisi in fact tuliandikia kutafuta utaratibu. Kwa sababu tukisoma zile nani za uhamiaji, unajua kupata uhamiaji kwanza natakiwa aombe mchezaji mwenyewe, kama ni mwenyewe. Kwa mpira, kama mcheza mpira, kama ana manufaa kwa nchi, uraia wake unatakiwa uombe na TFF. Kibu uraia wake uombe na TFF. Kwa sababu inamwambia acheze timu gani? Ya taifa. Na Kibu ni stateless. Mkimbizi ukienda kwenye kanuni za FIFA, Kibu wanaitwa stateless. Hakuwa na uraia wowote yule. Amekuja kama mtoto hapa mkimbizi, yuko kwenye kambi ya wakimbizi, ndio akatoka huko kaanza kucheza mpira, akawa Mtanzania kumbe sio Mtanzania. Kwa hiyo alikuwa ni stateless. Hajawahi kucheza mpira popote. Sasa zile kuna kanuni zake za FIFA, na ndio maana hata uraia wake uliombwa na TFF. Sio Simba ilimwombea uraia. Kwa hiyo naomba kwanza niliweke samaki, kuna watu wana confuse ya Kibu na hii ya Damaro. Haviko sawa kabisa. Damaro alikuwa mgine. Kaja Tanzania hapa mgine. Na mpaka sasa ukienda kwenye TMS ni mgine. Umenielewa hapo dada? Haya. Uwanja mpya ni kweli nimejulishwa na trustees kwamba mwekezaji ameomba kujenga sio uwanja, training facility ya Bunju. Kutengeneza training facility za Bunju. Kwa sababu katika maelekezo yaliyotolewa mwanasheria mkuu wa serikali ni kwamba Bunju iwe developed pamoja kati ya klabu na mwekezaji. Hayo ndio ilikuwa maelekezo yaliyotoka kwa mwanasheria mkuu wa serikali kuhusu Bunju. Ila Msimbazi inabaki ni mali ya klabu. Tuko hapa. Kwa hiyo kufuatia maelekezo ndio mwekezaji akaomba sasa kwa trustees ambao ndio wanashikilia mali za wanachama kwamba mimi nataka kuwekeza pale Bunju. Sasa trustees mmoja akanipigia, bwana hili nafikiri litakuja kwenu kwenye bodi muweze kulichakata. Kwa hiyo likifika tutalichakata tuone tunafanyaje. Sawa? Ila Jairuti Jairuti ni mzabuni wa Simba wa vifaa vya michezo.
sawa, sio mwekezaji wa Simba, ni mzabuni wa Simba wa vifaa vya michezo. Katika mkataba wake ule anasema kila mwaka atatoa 1 bilioni kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wa Simba, na kama Simba itaonekana kwamba ujenzi huo hauna mwafaka mzuri, itakaa naye kukubaliana jinsi ya kupanga hilo lifanyikeje. Ndio mkataba unavyosema. Kwa hiyo kila mwaka anatoa 1 bilioni kwa ajili ya ujenzi wa uwanja kwa miaka 5, maana yake bilioni ngapi? 5. Yeye ni mzabuni, sio mwekezaji. Kwa hiyo pesa tutakaa naye, tutaona plani yake ambayo inakuja nayo, tutasema sasa hiyo 5 bilioni kuliko kujenga kiwanja cha watu 8,000, bora tutafute na pesa zingine tujenge pengine kiwanja kikubwa zaidi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tutakaa tuwazungumza naye jinsi ya kufanya. Sasa watu wameanza kufikiri kwamba kuna ugomvi. Hakuna ugomvi wowote. Hakuna ugomvi wowote hata kidogo. Sawa jamani? Haya. Tumalize nzuri. Katiba tusemalize, kuna katiba mpya. Katiba mpya sasa hivi kuna kamati maalum ambayo imeundwa kati ya mwekezaji na trustees. Wanapitia kitu kinaitwa shareholders agreement, makubaliano mapya. Wakishamaliza hiyo shareholders agreement, kuna mabadiliko ambayo yalifanyika kwenye katiba yanaenda sasa kuingizwa kwenye kampuni kule. Kwa mfano, mbia wa kampuni kule alikuwa ni Simba Holding, sasa imebadilika ni trustees wenyewe. Kwa hiyo itatolewa Simba Holding, ataingia trustees, na mengine yote ambayo yatatokea ndani ya shareholders agreement yataenda kubadilishwa kule BRELA ili yasomeke vizuri. Kwa hiyo tunasubiri hiyo kamati imalize kazi yake, kumaliza shareholders agreement, twende tubadilishe kule BRELA, kampuni ziwe sawa na mambo yanaendelea. Kwa kujifia naona kuna haja ya Ligi Tanzania ikaongeza idadi ya wachezaji wa kigeni kwa sababu kwa mazungumzo yaliyopo kama uchezaji huko. Mimi mpaka sasa sioni sababu ya kuongeza wachezaji wa kigeni. Sioni sababu. Naona 12 wanatosha. Na hata huu wanatafuta kupitia milango ya pembeni ya nini, hii ifungwe kabisa. Hamna sababu hata moja. Kama unaweza kupata wachezaji 12 wa kigeni wazuri, wanatosha kabisa kuchallenge ubingwa wa Afrika, na tunakaribia huko kabisa. Kwa hiyo sioni sababu ya kuongeza wachezaji wa kigeni, ila pia sioni sababu ya kupunguza, kwa sababu inaleta ushindani mzuri. Unakuta katika wanaanza 11, kuna 4, 5 mpaka 6 wanapenya wa Tanzania, na they have to raise their level ili kuwaweka foreigner nje. Kwa hiyo msichukie sana foreigner kikaa nje, ni kwamba mzao amefanya nini, raise the standard, anamweka nje foreigner sio na automatic. Mtu asicheze kwa ajili ya kopi ya passport, acheze kwenye uwezo wa uwanjani. Ndio uzuri wa kuwa na wachezaji 12. La kwanza ni wakati nimeongea hapa, unajua kikanuni mimi kama kiongozi kuongelea waamuzi hairuhusiwi, kanuni zinakataza, ndio maana tumeandika sana. Lakini hizi hisia zimekuwa ni kali sana, ndio maana mojawapo ya sababu hasa ya kuja kuongea hapa, kama nakumbuka, nimewasihi wana Simba wawe wao watulivu, kwa sababu nimeona hisia ni kubwa sana, hisia ni kali sana, na wengine wananiandikia na message yani ukiona watu, unajua mechi kisha kuwa kubwa yanatokea makosa. Hizi mechi ndogo, unajua mnaweza kushinda goli 2, 3, unajua hata ukipotezewa moja au nini. Kwa hiyo hazileti ghadhabu sana. Mechi kubwa nafasi 1, 2 ukionekana hujapata, kwa sababu si rahisi kupata kwenye mechi kubwa, na mechi kubwa nchi hizi zinajulikana. Kwa hiyo wao wanahisi kwamba hizi mechi kubwa walistahili kupata matokeo na hawakupata. Sasa wao wanaona kama vile kuna ni mpango, wanaona sio nini. Sasa mimi sitaki kwenda huko, lakini kwa sababu kanuni zinaruhusu sisi viongozi kuengage mamlaka, hilo ndio nalosema. Wao watulie, waisupport timu yao. Unajua hivi nani anaweza kuamini kwamba hii Simba inayoanza ili karibu wachezaji 7
wameingia Simba Januari, wana miezi mitatu, na benchi la ufundi hili na miezi mitatu. Mnaamini hicho kitu? Yaani hii timu katika ile first 11 ya Simba kuna wachezaji mpaka 7 wameingia, wengine Tanzania, wao wameingia Simba, wamekutana na kocha mpya, benchi jipya Januari, mapinduzi Zanzibar, na wengine wamekuja mapinduzi yameshaisha, lakini in 3 months ndio timu iko vile. Kwa hiyo wana Simba, kwanza tujivunie timu yetu kwamba ndani ya miezi mitatu tumefanya transformation kubwa ya kikosi. Tuna benchi bora, tuna wachezaji bora, discipline, wanajituma uwanjani. Sisi tuhanikize, tuwashangilie. Haya mengine haya wawachie uongozi, kwa sababu pia wakianza ghadhabu kurusha manini na nini tunapigwa fine. Juzi walipo pale milioni 10, watu wamekasirika kule Mwanza, wakaanza kurusha na tukapigwa milioni 10. Sasa ile pesa ambayo ilikuwa tupeleka wachezaji tunaenda kulipa nini? Fine. Kwa hiyo hii timu itazidi kuwa bora zaidi. Na hata juzi pale nilikuwa najiuliza, hivi dakika 20 za mwisho zile ingekuwa hapa nilikuwa Kibasawala afu anaingia Ino November, kwa balaa kabisa ile hatari. Zile dakika 20 hivi ningeona hapa nasimama Kibasawala na Wemba, ningeenda kuchukua kwanza kahawa, chai, nianze kunywa kwanza kabla mpira hujachezwa. Lakini hatakuwa na hiyo, tulifanya sababu moja tu na nini, lakini bado timu inaweza kucheza vizuri sana. Kwa hiyo sisi unajua nikwambia kitu kimoja, hatujapata mafanikio kwa miaka 4, lakini support ya nchi hii ya wana Simba ni kubwa sana. Simba ni wengi sana, na mwaka huu Simba itakuwa na miaka 90. Simba 90. Simba 90. Tutakwenda kufanya shughuli kubwa sana Simba 90, na mambo makubwa sana. Unajua rangi nyekundu ni mamlaka. Kwa yoyote anajaribu kuidumisha rangi nyekundu hawezi. Naomba niwaambie, Simba inaenda kuwa klabu kubwa sana. Bodi tuna mipango sana. Zinapigishwa maneno hivi nini. Bwana, mimi Magori hapa, Murtaza Mangungu na bodi na CEO tuko imara. Tuko imara kweli. Na sisi tunatengeneza timu imara ya mpira. Na tayari tumeshaanza usajili wa kuimarisha timu yetu Juni, Julai. Kwa hiyo make no mistake, hii timu ni timu ya watu, timu isiyo na siasa, timu isiyo na makando kando. If you want football, njoo Simba. Finished. Period. Sawa jamani? Okay. Kwanza ile mali inarudi kweli. Kuna watu wanaogusa nini? Kwanza naomba niombe kitu kimoja. Maana kama kwa watu wanapeleka kama ni issue ni Singida. Leo hii ukinunua mali ya mwizi inakuwa mali ya wizi inakuwa halali. Yaani wewe useme bwana, mimi hapa hii gari nimenunua kwa fulani, nimenunua kwa Hamedi. Mwenye gari anaichukua ichukui. Kwa nini? Kama hukufanya due diligence. Yaani hiyo sio excuse my brother. Yaani unataka kusema eti kwa sababu huyu nimenichukua mimi msajili mzawa. Hiyo is not an excuse. Mimi kwa mfano yule nisingeweza kumchukua mimi kama mzawa, kwa sababu nilijua kabisa hii kitu haiko sawa. Hata wenyewe wako chini wanajua haiko sawa. Unafikiri hawajui kama haiko sawa? Wanajua haiko sawa. Wanajua kabisa hii kitu si sawa. Na ndio maana FIFA Connect ni system local. FIFA Connect. TMS sawa, ndio international. In fact international transfer matching system, ITMS. Alafu kuna domestic, ndio hizi FIFA Connect.
Sasa kwa sababu yuko Tanzania, walichofanya wamemuingiza tu Tanzania, wakamuunda Tanzania pale, wakamuingiza Tanzania. Sasa wanamuundaje? Ndio tunaona pale kuna FIFA ID, kwa sababu FIFA ID ya kwanza anayo, lakini wakitumia ile tayari inafanyaje? Tatizo. Sio kama umenielewa. Kwa hiyo hizo hoja nyingine nimeisikia, wewe ukikamatwa na mali ya wizi haina utetezi. Mimi nilinunua kwa fulani, ndio nilinunua kwa fulani. Kwani ukujiridhisha? Ukisamehewa sana utanyang'anywa hiyo mali. Sasa basi wewe potelea. Vinginevyo utashtakiwa wote kama mmekoludi. Utajuaje kama mlikoludi na uko unajua? Watu wangapi hapa wana kazi yao ni kununua spare za wizi? Anatuma watu wanaenda kuiba kule, wanaletea, si ndio inavyokuwa? Basi ndio ilivyokuwa. Kwa hiyo sio utetezi huo. Sawa bwana. Ila uwanja nimesema ushauri wa mwanasheria mkuu serikali ambaye aliuleta kujaribu kutanzua mkwamo wa transformation, alisema Bunju wawekeze pamoja kati ya mwekezaji na club.